ametendea katika maisha yangu na katika nyumba yangu. Nimemuona Bwana na ni mkuu katika maisha yangu. Kwanza sana pokeeni salamu kutoka kwa Bwanangu ambaye ndio chanzo kikuu cha mimi kufika hapa. Nasema kuzaliwa kwa hii kanisa kumeleta manufaa mingi sana maishani mwetu. Na kwa hakika sijaona mkono wa Bwana, nimemuona Bwana mwenyewe na macho yangu. Amen. Nimesikia Bwana, watu nasikianga tu akisema mimi nimeokoka, lakini nasikianga watu wakisema niko na ushuhuda. Sasa mimi nikakuwa nikijiuliza ni siku gani nitakuwa na ushuhuda. Yaani inaweza hata fanya mtu mwingine mwenye ambaye hajaokoka asimame mbele ya watu kushuhudie na huyo mtu mpaka anguzwe na huyo ushuhuda mpaka aokoke. Sasa leo mimi ndio huyo mtu mwenye nimekuja kushuhudia. Amen. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa November wakati ambapo wamishonari kutoka kwa hili kanisa walikuwa wakitembea vijijini kwa manyumba wakiombea watu. Sasa walikuja kwa ploti yetu kwa hapa tu chini, then wakaingia kwa hiyo ploti na walikaa hapo sana. Ujue ambapo Mungu ametumana ni lazima hiyo jambo iende ikatimie. Bwana asifiwe. Walikaa kwa hiyo ploti I think kama masaa matatu. Wakaomba nyumba ya kwanza, ya pili wakaenda wakaomba. Sasa mimi yangu ndio ilikuwa ya tatu. Bwana asifiwe. Amen. And it was like 3 hours. You can imagine. They had a lot of time with us. And the presence of God was with them. So, walipokuja kwa nyumba yangu, niliwakaribisha na nikawaambia mchungaji mwenye alikuwa na hao wamishonari wengine. Akaniuliza shida yako ni gani. Nikamwambia shida yangu ni Bwanangu akona ugonjwa wa diabetes. Bwana asifiwe. Amen. Akaniambia venye tu umeisema hivyo, Mungu ameshapokea hiyo kitu na imetoka kwa roho yako. Na nikasikia kweli kabisa ya roho yangu imetulia kwa sababu nilikuwa nimeshikwa na stress mingi sana kwa sababu yeye anafanya kazi na transport. Na unajua mtu yako na ugonjwa wa sukari madaktari wanatuambia ukiwa na another underlying condition you are in risk of getting corona na unaweza kufa. So huyo ndo mtoto wangu wa kwanza. So I was very much stressed. Na venye walikuja nikawaambia hivyo, kwa hakika roho yangu ilitulia. Tukakaa tu kidogo, Bwanangu ndio huyo akapita akitumwa na neiba wetu aende apeleke bibi yake hospitali. Huyo neiba bibi yake alikuwa mgonjwa, aliombewa akapona hapo hapo. Bwana asifiwe. Amen. Sasa na yeye alikuwa amekuja kumkujia ampeleke hospitali, akapata ameombewa akapona. Nikamwambia hata msiniombe, ndio huyo wacha nimkujie. Nikaenda nikamleta, akaombewa maombi mingi. Mungu akamuongelesha, akamuonyesha mambo mingi, akampeleka juu mbinguni, akamrudisha, akamfanya operation. Amen. Na huyo mchungaji akatuambia tuende tarehe 30. Tukaenda tukapimwe tena. Kama hiyo ugonjwa wa sukari itapatikana, basi Mungu mwenye anamwabudu sio Mungu. Lakini kama itakuwa imeisha, Mungu wake ni Mungu wa ajabu. Na tukakaa hiyo date 30 hatukuenda kwa sababu hatukupata wakati, alafu pesa si kuwa nazo. Tulienda on Thursday nikipeleka mtoto clinic. That is the day alipimwa. Na nikaambia daktari naingia na yeye, kuna kitu nataka kuconfirm. Alipimwa ikapatikana iko 6.3 at normal sijui sugar, blood sugar. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yani, hata sikukaa hapo, nilitoka nje nikapigia secretary mwenye nilikuwa na namba yake wa hii kanisa. Nikampigia nikamwambia saa hii niko na burning testimony. Mungu amenitendea maajabu. Hata nilipiga duru hiyo daktari akaniuliza ni nini? Kwani ulikuwa unashuku nini? Nikamwambia last time we were here ilikuwa 17.6. Kila time tulikuwa tu tunaenda inaongezeka, sijui inakuwa 18. Anaambiwa enda kama hujakula inakuwa 15. Sijui yani ilikuwa tu worse. Na ujue Mungu ni wa maajabu. Juu hiyo ilikuwa confirmed last year December a time like this. Ndio alikuwa ameanza kuonyesha hizo dalili, kukojoa sana, kukunywa maji mingi. Tukakaa sasa January tarehe 3 ndio alienda akapimwa akaambiwa kuna sukari. Tukafuatilia clinic for a week. Nikamwambia hii tuachane nayo. Hebu tuamini Mungu, lakini unajua kama binadamu uko na zile doubts za Mungu atatenda ama atendi.
Nikamwambia hata hizo dawa tusikunywe bwana asifiwe. Sasa hiyo mwezi tulinunua dawa ni ya November. Hiyo wachungaji walikuja kwa nyumba yetu. Hizo ndo zilikuwa dawa za kwanza. Nikamwambia hizi dawa ndio za kwanza na za mwisho kwa hii nyumba. Tutaamini venye mchungaji ametuambia na hiyo faith kidogo tuko nayo, Mungu atafanya kazi nayo. Na kwa hakika Mungu alifanya kazi nayo na nilimuona Mungu kwa njia kubwa sana. You can imagine mtu alikuwa anatoka 15 point something, 17, mpaka 18. A very high blood sugar level. Bwana asifiwe. Amen. Na saa hii konomo. Nikauliza daktari, normal ni gani? Akaniambia from 4.5 mpaka 8. That is the normal rate that we have. Na alikuwa amekula. So tumeona Mungu kwa njia kubwa. Na nikasema leo lazima nifike hapa. Hata kama niko na mtoto na wanasema watoto wasipeleke kwa nyumba ya Bwana, lazima nifike hapa nishuhudie. Ndio maana hata wengine wenye tuko hapa maybe tuko na a little faith that we may receive this testimony na tuende nayo tukaeneze injili kwa watu wengine ambao hawajaokoka, ambao wanasemanga hakuna Mungu na Mungu akafikia kuwatendea katika maisha yao. Amen. Hiyo katika maisha yangu yote tangu nizaliwe. That is the biggest testimony that I have. Amen. And God has done it for me.